Uongozi wa tawi la Young African Sport Club lililopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Itigi limefanya kikao kilichopo ndani ya kalenda yao. Ajenda kuu ya kikao hicho ikilenga uchaguzi wa viongozi wapya ndani ya tawi hilo. Hizi ajenda kwa wepesi na haraka, alafu tutajua tunaondoka na kipi. Ajenda ya kwanza tayari mwenyekiti ameshafungua kikao, kwa hiyo kikao kipo wazi. Lakini ajenda ya pili ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa tawi. Maandalizi ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa tawi. Ajenda ya tatu, maandalizi ya safari kuelekea mechi yetu ya Tabora dhidi ya timu yetu Young African Sports Club ambayo itapigwa pale Tabora, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tarehe 1 mwezi wa 4 2025. Lakini pia tutakuwa na mengineyo na baadaye mwenyekiti atamalizia na kufunga kikao. Karibuni sana tujadili ajenda zilizoko mbele yetu, na tunashukuru leo tumepata ugeni, chombo cha habari cha media ya Itigi TV. Tunao leo hapa, tutakuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tuchakate ajenda zetu, tuone namna tutakavyokuwa muondoka nao. Lakini kwanza na hii ajenda ya maandalizi ya uchaguzi wa viongozi wa tawi. Ajenda hii, awali ya yote kwanza, tawi letu bado liko chini sana. Wanachama tunao, lakini tawi bado halionyeshi uhai wa wanachama. Tunao wanachama wengi sana wa tawi hili la Yanga Itigi hapa. Kwa hiyo mpaka uongozi ambao ulikuwa umekaimu kwa muda umeona sasa ifike kipindi tupate uongozi kamili wa tawi kwa ajili ya kuratibu mambo ambayo yanatuhitaji mbele yetu. Kuna mambo mengi sana ya kufanya kwa ajili ya tawi, ikiwemo ofisi na mambo mengine kibao. Kwa hiyo tupeane mawazo hapa. Kwenye maandalizi maana yake kuna vitu vingi vya kufanya. Cha kwanza tupate kamati ya uchaguzi. Tukishapata kamati ya uchaguzi, wao kamati watatuambia ni muda gani utaratibu utaanza wa kuchukua fomu, na watatupa muda gani zile fomu kuzichukua na kuzirudisha. Baada ya hapo, kama kina kiongozi atachukua fomu, wenyewe watatuambia tunaweka utaratibu upi, uchukuaji fomu tunachukua kwa utaratibu gani. Kwa hiyo ningeomba tuliopo hapa na wengine ambao bado wanaendelea kufika, tushauriane tupate kamati kwanza ya uratibu haya mambo ya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi. Tukishapata ile kamati ya uchaguzi, tutaikabidhi majukumu haya, alafu baadaye itatupa mwongozo mzima wa uchaguzi unakuaje. Karibuni kwa mawazo. Pendekezo langu pia ingekuwa na jinsia tofauti, wa kike na wa kiume, kwa sababu bado hamjatuambia inatakiwa na watu wangapi. Ni vizuri mngetueleza ili tuweze kuangalia utaratibu mwingine. Hata hivyo pia wanachama wa tawi hilo wamekumbushana majukumu yao muhimu kuhakikisha tawi linasimama. Sambamba na hilo pia wamejadili juu ya safari yao ya kwenda Tabora kwa ajili ya kuisapoti timu yao ambapo itashuka dimbani dhidi ya Tabora United tarehe. Wale ambao hawana simu za WhatsApp, tulituma message za kawaida. Tulisema kwamba niwatumia message nikamwambia kwamba kutakuwa kuna safari, na namba ya kutuma ni ile ya MC Pilipili nilituma kwenye message. Kama hauna au hukuipata ile message, tutaiandika hapa, nitawatajia, tutaiandika, ndo namba ya kutuma. Lakini pia angekuepo hapa, lakini amepata udhuru kidogo. Jana walikuwa kwenye msiba pale Sanjaranda, walilala kule, kwa hiyo amerudi sasa hivi na ndio yuko nyumbani kapumzika. Kwa hiyo nitawatajia namba. Ukishatuma hela, hata kama umetuma 5,000, 3,000, 4,000, mpigie simu mwambie mimi fulani nimeshatuma namba, nimetuma hela kupitia hiyo namba. Hiyo ni hela ya kwenda Tabora. Basi atakuweka pale kwenye mkeka.
Maadamu yeye akishatumiwa hela, mimi anipigia simu naandika majina. Hata hivyo, kwenye kikao hicho pia mwenyekiti wa tawi aliweka wazi juu ya msimamo wa viongozi wao wa timu ya Yanga ambao wamegomea kucheza dabi ya Kariakoo ambayo iligailishwa kutokana na sababu ambazo zilielezwa siku ya mchezo. Yanga nawapongeza sana kwa kuhudhuria kwenye kikao hiki. Wanachama wote, wana Yanga wote, kwanza kwa umoja wetu, mechi ya Simba atuchezi. Kama kuna mwana Yanga na bisha asema tunacheza, anyoshe mkono juu. Ambao huyo sio ni mwenzetu. Sawa bwana. Sisi tunapata kauli ya makao makuu ya kiongozi wetu rais wa Yanga akiongozana na kamati yake. Atuchezi mechi. Tunakutana nawe kweli. Mpo live, semeni atuchezi mechi. Atuchezi mechi. Tunakutana nawe kweli. Ndugu zangu, sio mechi dabi. Atuchezi dabi. Atuchezi dabi. Kwa hiyo tukimbia bure tu tumepata vunjo hola. Tunapiga wake zao makusudi. Wanachama sisi wenyewe nyumbani pale tuna wanawake zetu wengine wako Simba. Sawa bwana. Lakini tukifika kuni umoja kuni mpira ndani katikati, mke wangu anakuwa anashangilia kwake na mimi nashangilia kwangu. Nikimfunga yeye aendelee hapo hivyo hivyo. Sawa bwana. Hata familia zetu ndio maana tumegawanyika hivyo. Lakini na sisi familia zetu tujaribu sana watoto wetu hawa wanaokuwa tuwavute kwenye klabu yetu ya Yanga. Usiache mke wako anamvuta mtoto wako anaenda Simba maana kamnunulia jezi za Simba mara nini. Jaribu na wewe kuwa mkali, mtoto wako mnunulie jezi, mvalishe jezi ya wana Yanga ili aje halisi. Sawa bwana, halisi baba na mimi alikuwa ipo wapi? Yanga. Watoto wetu wengine mama kweli anambia acha naye baba yako. Mimi na mtoto wangu nikizitoa kule namnunulia jezi, atoka pale anavaa jezi ya Yanga. Ila leo naombeni mnisamee, jezi yangu nilivua. Alikuwa muda ambao mbaya kwa sababu yeye ipo Simba. Sasa bwana, kunichelewesha hivi kama nimevaa hii, ndugu zangu nimesamee sana, wana Yanga wenzangu, tupo pamoja na tutaendelea kuhamasisha hili tawi ili liende vizuri. Jambo jingine, katibu ninampongeza sana. Katibu anafanya kazi moja kubwa sana. Sawa bwana. Ni klabu yoyote ile mtendaji mkuu ni katibu. Katibu anajitahidi sana kutuma mikeka na kuhamasisha sana. Sio kama nampigia debe akiamua kugombea agombee tu. Sawa bwana. Kwa sababu anafanya kazi nzuri, inavuta watu kwa kushirikiana. Mimi kazi yangu ni kuagiza. Mwenyekiti kazi yake moja kufungua kikao na kufunga kikao na kutoa maagizo. Kama maagizo hayaendi, siwezi kumwongelea huko nje, naje kumwongelea kwenye kikao. Nikimwongelea nje inakuwa mnafiki. Majungu. Unamwongelea katibu wako vibaya kule nje, wewe huyu hafai, sio nini. Hayo yote ni mafanyaje? Majungu. Kwa maana sisi wana Yanga tupendane, tuwe wavumilivu. Mnapoitwa kwenye vikao hivi mje. Kaitisha vikao vitatu mfululizo hapo, wanachama hawafiki. Kuna kipindi fulani ukopo kwenye serikali, usipohudhuria vikao vitatu umejifuta. Serikalini mnasema huko, vikao vya ujumbe serikali ya kijiji usipohudhuria vikao vitatu umejifuta. Lakini kwenye Yanga hilo hakuna. Sisi kazi yetu ni kuhamasishana ili Yanga ijengwe. Na kwenye Yanga hakuna mtu ambao anaingia kwenda kula hela. Haitakiwi ukiwa kiongozi wao pale kuna hela. Hakuna hela huko. Yaani ukiwa kama unajua unaenda kugombea huko hela hakuna, buli hata 10. Michango itaendelea, hamasa itaendelea. Mimi nisiwacheleweshe sana, nimefunga kikao hadi hapo siku nyingine. Wana Yanga wa Singida. Singida tunaone hapa, Tabora tunaone hapa. Hata hivyo, tawi hilo limeeleza kuwa litatangaza tarehe ya uchaguzi ambao utaenda kufanyika katika tawi lao. Lengo ni kupata viongozi wapya ambao watasimamia tawi hilo. Mimi ni Ramadhani Juma na hii ni Itigi TV.